Habari za muda huu ndugu mpendwa mtazamaji wa JIRIWASONLINE TV, ni mimi mwana sport mwenzako mwana michezo maridadi kabisa kwa jina napenda kuniita Ayubu. Karibu katika michezo katika channel yetu ya JIRIWASONLINE TV, ila kabla yote usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare matukio yetu. Ndugu mpendwa mtazamaji, ningependa nikukumbushe kwamba tarehe hii ya leo, siku ya Jumapili hii, kutakuwa na mchezo mwanana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Burundi. Ndugu mpendwa mtazamaji wa JIRIWASONLINE TV, ningependa kukupa historia fupi kuhusu matokeo ya michezo ya nyuma kati ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Burundi. Tukianzia na mwaka 2005, huko nyuma tuache maana tumewapiga nyingi mno. Tuanzie hapa tarehe 28 Novemba mwaka 2005 katika uwanja wa Taifa. Tanzania tulishinda goli 2-1, Burundi 0. Hii ilikuwa ni Sekafa Cup. Tarehe 15 Disemba Tanzania 0-0 Burundi. Pia tarehe 13 Januari 2009 Tanzania goli 3 Burundi goli 2. Hii ilikuwa ni Sekafa Cup. Tarehe 4 Disemba Tanzania 1 Burundi 0 Sekafa Cup. Tarehe 4 Disemba pia 2010 Tanzania 2 Burundi 0. Hii ni Sekafa Cup. Tarehe 8 Januari 2011 tupata kutoka draw ya 1-1. Hii ni mechi ya kirafiki kati ya Tanzania na Burundi ambayo ilitoka goli ya 1-1. Tanzania 0 Burundi 1 Sekafa Cup tarehe 28 Novemba 2012. Pia tarehe 4 Disemba 2013 Tanzania 1 Burundi 1 Sekafa Cup. Tarehe 26 Aprili 2014 Tanzania 0 Burundi 3 kirafiki. Tarehe 7 Septemba 2014 Burundi 2 Tanzania 0 kirafiki. Tarehe 28 Machi 2018 Tanzania 2 Burundi 1 mechi ya kirafiki pia. Lakini tarehe 4 Septemba 2019 Burundi 1 Tanzania 1, goli kisawazishwa na kijana mdogo kabisa Happy God Simon Msuva katika nchi ya ardhi ya kule Burundi, tukisawazisha katika mashindano haya ya kuwania kufuzu kwenda kombe la dunia Qatar mwaka 2022. Nikukumbusha tu kauli mbiu yetu sisi wa Tanzania ni fiekelea mbali. Tunafiekelea mbali Burundi mpaka Qatar mwaka 2022. Tumeamua tunaweza, na kwa nini tusiweze? Wao waweze, sisi tuna nini? Mwaka huu Tanzania ni mbele kwa mbele mpaka kombe la dunia. Nipende tu kukukumbusha, ni mimi mwana michezo mwenzako Ayubu aka Ayubu JR, nikwambie tu ukweli wa kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel yetu hii ya JIRIWASONLINE TV kwa matukio mbalimbali. Bye bye, ulikuwa nami mwana michezo mwenzako Ayubu.